hakuna nchi yenye siasa ngumu. Tupaye nafasi ambayo tumepata ya Deputy Party Leader, sisi kama watu wa ODM na sisi kama Vihiga. Kenya kufika chuo kikuu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila wangapi wanakubali kukaribisha uongozi mpya? Nakwambia pale ni nchi yenye siasa. Oparanya amewaachia mtoto wetu kuwa Deputy Party Leader, si mwingine ni Super Senator Godfrey Osoti. Wewe mwenyewe salimia watu wako. Haya. Ya tukienda kumuliza Mboye Tundu Lissu, muulize mwanasiasa yoyote. Watu wa Nyanda Mrende, mimi salamia kwa wewe. Haya, mimi ndio seneta wenu Godfrey Osoti, na vile mnagumu kuliko taifa lolote duniani. Ndio hivi karibuni kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga. Yaani inchi yenye siasa ngumu amelichagua kuwa kama deputy party. Muda wote damu inamwagika, kila mtu ana akili, kila mtu ni mshinda wa chama cha ODM duniani, sio Afrika. Amechagua timu ya vijana, mimi pamoja na mheshimiwa Simba Rati, gavana wa Kisii pamoja na gavana wa Mombasa Abdulswamad. Somi paka mama ntilie kasoma chuo kikuu. Sisi sasa ndio manaibu wa kiongozi debe. Chuo kikuu kwao ni sawa sawa na sisi form wetu Raila Amolo Odinga 6. Yaani mtu Tanzania kwamba yuko form 4. Kite hapa Rwanda ni salamia watu wa Rwanda. Form 6. Ilivyo hapa eti ni kitu babu kuku. Ninajua hivi karibuni mwezi wa 10 tutaandaa sherehe kubwa pale Kidundu ya kusherekea kuwa Deputy Party Leader wa chama cha ODM. Na mambo ya kuwa Deputy Party Leader wa ODM sio mambo rahisi. Sisi baba ametupanga, wakati anaenda kule Ethiopia anawacha timu ya vijana mtu. Alafu Kenya wao kwa kusoma kwao wengi ambao wataongoza chama, na wale ambao wanasema kwamba baba akienda kule Ethiopia ati sasa ODM itakufa. Sasa kule chuo kikuu ni sawa sawa na form 4 form 6. Sisi tuko hapa na sisi tutashika hiyo kitu na tutaikalia na matako mawili. Vyuo vikuu maana hata elimu ya siasa, elimu ya haki zao wanazijua. Na tunajipanga pia, watu wanasema 2027 mimi papia niko hapa. Wale ambao wanatafuta kiti ambayo mimi nitatafuta, nijipange sawa sawa. Kwa sababu Shuapet Godfrey Osoti anakuja, na baada ya 2027 2032 itakuwa ni ya vijana. Kwa yoyote unayemwona sisi tunataka tupambane na vijana kama Ndindi Nyoro kutoka Mlima Kenya, tupambane na vijana kama wengine kutoka sehemu zingine. 2032 itakuwa na nafasi ya mmoja wetu kuwa pale mbele. Na mimi nimesimama ungangari kama kijana yenu, mimi siogopi mtu yoyote. Tutaendesha chama cha ODM kwenda mbele. Kuna wale ambao wanasema sasa ODM imeingia ndani ya serikali. ODM bado haijaingia ndani ya serikali. Ile kitu ilifanyika ni kwamba Ruto alishindwa na kazi, alafu akakuja akatuomba tumsaidie tuweke wale wataalamu wamsaidie serikali. Tukachagua Choo, tukachagua Oparanya, tukachagua na wengine Mbadi na Wandai waende wasaidie yeye, kwa sababu alikuwa ameshindwa na kazi Kenya paka mpiga. Lakini sisi wengine wote bado sisi tuko ndani ya upinzani, na mambo ya wananchi bado tutaendelea kuongea kutetea wananchi. Chama cha ODM hakitachoka kuwatetea wananchi wa duniani kama Kenya.